Oh, rafiki yako ni nani baba? Juu umesema uko na Nilikuwa yeye mtu wa Mungu sana. Nampenda sana. Ni nani kwako? Rafiki kwangu. Na jamaa unabebanga picha yake kila mahali unaendanga? Ticha kuchapange? Uliambia ticha aje? Ambe. Wewe ukamwacha. Sasa unataka kwa Sasa unataka kumwambia aje rafiki yako? Sasa unataka kusaidiaje? Wewe unataka? Mungu atakusaidia. Atasikia, sawa? Vile tu umesema ni rafiki yako.